nimenyara na yeye amenyara mimi nimeenda zangu na huko na yeye ameenda zake na huko mimi kukuja napata amechukua mnyaro yangu yote ameimbwaga kwa mnyaro yake saa kumuuliza ikakuwa tena ni kama ni mane ni maneno. So ebu niwaulize swali tu ya first time si unajua kwa hii kazi yenu si wote ni wanaume hapa hivi najua kuna siku moja ukiwa tu hapa town ukitembea hey demu akapita mbele yako mzee demu msupu lakini wewe uko hapo hivyo umebeba hii gunia ukamuongelesha akakuangalia na macho mengine akashindwa yeye unajua unaongea na nani kuna kitu kishaikuwa penia kama hiyo unajua hii ni taa. Kwazi sisi ni wanaume. Yeah, uchokoza hiyo nayo ni kama ni lazima. Inakuaga na watu wengi. Unaona? Unaweza kuta huyu mwenye anaenda hivyo ujui anafanya kazi gani. Hadi kuna mahali unaendaga, unakuja mnarudishiana na dem fulani. Unaona? Kumbe ni probation officer huko kotini. Yeah. Unaona? So unamuongelesha vibaya, unaona? Siku nyingine anakuja unakujikuta huko pahali ya. So inabidi unacheza kama wewe si wati unacheza kama wewe wewe utabeba hiyo rawama ya yake kama so atakwambia ni miaka 3 ama atakwambia ni miezi 2 so, wewe ni utulie wewe ukae jela so kwa hii haso si ati unaongelesha kila mtu si ati unaongelesha kila mtu wewe ni ukue humble wewe kila mtu uko wewe tu uchape job yako maisha wewe ulibogesha nani mimi ukaona kwanza wewe unakaa ni kama umchokozi kidogo Wezi mchokozi. Kuna demu uliona ukaona huyu mzee. Lazima niongeleshe. Mimi nao kuna time niliendanga mahali bado tu nikiwa kwa hii kazi yangu. Kuna saa wale mademu wenyewe. Sasa unaona kama mabochi hivi kwa matajili maesto hivyo. Kuna zile tanki kubwa kubwa wanaekaanga inakuja inatolewa baada ya siku 3. Unaona? Nikakuja nikaingia ndani. Akaniuliza unataka nini? Kamwambia mimi nimekuja kuangalia takataka. Hauwezi goje hapo nje ama unataka kujitolea? Sasa hapo ndipo huyo demu alikujanga akajam lakini dakika ya mwisho takataka ilitolewa mimi nikanyara zile vitu nilikuwa nataka na nikaishia. But tuseme mkiwa hai mnapenda vurugu sana, mnapenda kupigana violence. Si kama sasa hii naona ameumia mkono. Ameniambia walikuwa wanapigana ni hali yenu ama ni aje? Ama nyi ampedi vita ni venye watu wanawaona tu. Takangi vita hata kidogo. Lakini bado unajua saa. Suri ni umia uliumia uki nini? Huu sana ya ni venye alikuwa maintendea mambo mbaya. Ndiyo tupiga. Pamua tu mpigane tu. Ngebidi sababu ya alikuwa nanchezea. Nimenyara. Na ya menyara. Mi nimeenda zangu na huko na ya meenda zake na huko. Mi kukuja napata amechukua mnyaro yangu yote. Ameimbwaga kwa mnyaro yake. Saa kumuuliza, ikakuwa tena ni kama ni mane, ni maneno. Sijamaa akaanza kunikunjia tungumi, hata ameanza kurusha mangu. Hai jamaa mi kunikunjia mangumi. Mkapatana, So indeed, hii ni haso. Naona, baadhi yenu hapa hivi mko na familia. So, mnawezaje mzee kusimama na familia na hii kazi yenu. Unavenye, mnasema mpatangi mapato mazuri. Mwangize. Ndiyo nakuambia. Kama hii familia, kama sisi hivi, mimi niko kwa hiyo haso na bibi yangu uko kwa hiyo haa. Kwa hivyo, si ile kitu tunaweza sema, tuambie serikali sasa kama serikali. Sisi kama ma street boy, watupee kazi uko kwa kanjo. Wale wameandika uko kwa kanjo, wanaleta, wanapeleka hizi maninize kwa uko kangoki. Si tunakuwa ndiyo tunaokota kila kitu na tunaenda na hiyo roli ya kanjo hadi kango. Kwa hivyo ile kitu tunapata pale, sisi hadi watutusipedo. Hata wasitulipe, sindiyo? Wafanya nini sasa? Watupe ile roli moja na watupe hizi mabasket. Sasa loli tena mazee mtapua loli aje brother. Si yako na dereva wake wa kanjo. So nyinyi mali anaingia kwa estate sisi tunaenda. Oh, nilikuwa nafikiria timu nasema ati atikaje ikuje iwape loli. Na sisi tunachambua hizi zile matakata. Sisi tunakuwa tunajisaidia na hizo matakataka. Ama kama sio hivyo watu andike kazi sasa ya kuroko. Wape kazi permanent pale hivyo kwa office. Yeah, sasa sisi tukuage sasa tuko permanent. Hakuna mahali wewe unaenda kutafuta job. Wewe unajua ukirauka asubuhi ukikuja hapa
unakuja unaingia roli ya kanjo, mnaingia huko my estate mnakichukua matakataka mnapeleka Kang'o. Na we kwa mwezi una Najua watu wengi wanaonanga hapa hivi. Unafikiria nikuambie hadi hao kanjo. Sisi tunajua mahali kwingi kuliko mahali wanajua kwa takataka. Nyinde kila kitu hapa hivi. Sisi tunaingia kila mahali kwa raia wote. Mkiokota takataka. Sio kuokota, si ni kunyana. Wewe unachukua ile kitu. Kunyana za ndio nini tena? Ni gunia hii ile kitu inatoa pesa. Ile ndiyo, kitu muhimu. Ile kitu muhimu. Hiyo ndio una nini? Ile kitu najua inaweza leta faida kwako. Kwa. So si ati ni hizo matakataka zingine hata unaweza zimuaganisha na huko. Inakusaidia na ni utapeleka wapi? So hiyo ndio wewe unachukua tu ile kitu. Wewe unachukua ile kitu unaweza enda kuuza pale upate pesa. Maisha. Hayo unasimama na familia aje? Sasa mimi venye mimi nasimama na familia, nasimamanga na familia kiaji. Hii kunyara saa yenye umeambiwa na beshte yangu. Unaona? So mimi venye mimi naweza taka kuambia serikali kama wanaweza pata nafasi tunaweza ingizwa bado pia sisi tuajiliwe tu ndio tuachane na hii kazi inaweza kuwa bado sawa. Kanjo tuachie kazi ya kanjo tuachie kazi yao ama tuajiliwe huko kwa kanjo bado pia sisi. Ni bado pia nika yule kazi wanafanya bado ndio si wanga tunafa so hatuwezi shindwa. So Mbona sisi tuko best kuliko kanjo. So kanjo kulingana na nyinyi nafaa iwape kazi pamoja. Kuna kitu utaacha hapo. Kuna kitu nitaacha hapo kwa dustbin yako. Si nitachukua. Unachukua ngazi zote. Wewe unanidunga kama chuani, si ndio? Na mimi nachukua takataka yako. But sionongi wengine waki. Nitachukua hiyo takataka yako na niilete pale kwa ile dustbin. Nayo roli ikuja ichukue hiyo dustbin ipeleke Kang'oki. Unaona? Kwa hivyo hawa kanjo watakuwa wanazunguka, hawatakuwa wanazunguka tukuingia kwa plot kwa plot. Hadi wazungukane, sisi ndio hadi. Nyinyi ndio naonanga mkizunguka hapa hivi. Kuzunguka. Wao wanagojeanga waletewe wapi? Na hawa watu wenye hizi manyumba wenye wanakaa huku tao. Hadi wanakuita. Kuja uchukue hii dustbin upeleke kwa hawa watu pia kuna wenye mnapatana wazuri wanawapea ka kitu. Hapa tao watu wengi tumesikiza nini? Hapa tao hii tao juu hapa ndio tunajidea. Tunasikiza nanga na wao. Tukimalizia ka interview maybe niwaulize swali moja rais rais. Kama saa hii Kenya tuko na rais mpya. Tuesday anaenda kuapishwa. Na kulingana na moja ya zile manifesto zake ni bottom up. Yaani yeye anataka sana kufocus na vijana ma youth. Pia kuwainua kimfuko kama nyinyi watu mkono familia. Anasema pia atawainua kulingana, yani ataleta zile manifesto zina favor ma youth na real hustle wa kawaida. So nyinyi sijui maybe mngetaka kuambiaje rais akiapishwa? Si sawa venye naweza taka kuambia rais yeye akiapishwa yeye tu yani ashikilie kwa hiyo kiti tutafutiwa kazi nyingine bado. Utaambiaje mzee? Unajua naapishwa na ni rais. Unaweza sema kitu hapa hivi akusikize. Prezo. Ni ile kitu tunaambia Prezo. Akiapishwa akumbuke Thika Temple. Na ajue hapa kuna maasura wengi. Thika Temple. Temple, yeah, Thika Temple. Hii inaitangwa ni Christina. Mama Gena. Atukumbuke hii mtatu. Akumbuke maasura. Kabisa kabisa, hiyo ilikuwa interview yetu na hawa mahaso Marid Hasra wa hapa Thika mtaani. Hawa ni wale mabeste na kuambia wamesaidia sana hapa Thika Town. Kozi unapata wanaingianga kwa kila duka, kila pahali, kila place, wanakuja kwako, wanachukua takataka yako, wanaenda wanaiweka pahali inafaa. Alafu kutokana na hiyo takataka yako kuna ile kitu wataokota muhimu muhimu hapo hivyo. Wanakuja wanachabua chabua, hiyo ndio nasikia mkiita kupa kuchambua hiyo kupa. Kuna zina mnaiita hapa hivyo kunyara. Sasa ndio hiyo wananyara ile kitu muhimu hapa hivyo ndio wanakusanya wanauza, at least wanapata kitu yao. Na sijui bona watu wanaonanga ni kama mfikiriage, sijui ni waulize kaswali moja watu waone mnakuanga safi. Juu hata hizi takataka mnafanya tu na hesabu. Na lazima muhesabu pesa 10 times 10. Kama saa hii. Uniambia 10 times 10. 10 times 10. 100. 5 times
Nataka uniambie mimi ukija hapo nikupimie kilo 5 na kulipa na mbao nitakuibia. Ni so brother. So tuliko tuna have time na wao at least tujuane. Umesikia yaro ambao wanapitia hapa hivi mtaani. Umesikia pia Kajo venye wamewaachilia. Na wao wanajioba tu kwa Kajo hii dhika tano. Hakuna kitu naongeza pia. Si venye unatuona hapa. Tunakuanga na chama. Tunakuanga na chama. Na ile chama si hatuna certificate. Hatuna mali tunayosaidika kwa serikali. Unaona? Si tunaambia president hii chama yetu juu hapa tuna vijana watu wa mpatani na ma MCS kama MCA mwenye ametoka hivi mnambonga nao ma MP hakuna mtu anakujaga hivi ku alituacha hivyo tushakuwa na yeye si ndio lakini na but sasa tuone Kentams kama atatuwafanyia kitu so tugoje tuone Kentams so sasa huyo kama wewe mwenyewe kama unaweza ongea na yeye umwambie tukumbuke hapa kama in case nimfikie mwambie tukumbuke wapi hapa so so mwenye alikuwa hapo amewaachilia tuko na watoto pia na tuko kazi pia. Sasa tunaogojea mwenye tumechagua tuone kama atatusaidi. Nyinyi mlichaguana lakini. Yes, unajua mnaweza kuwa hapa mnasema tunataka usaidizi tumekaa hapa. Na hata hamna idea hamjachaguana. Unajua Kenta si hadi umeonyeshwa na mmoja ID pale. Nimeona umeonyeshwa hadi. Kuna mtu amenionyesha ID. Si tuna ID ya Kenya na ya Methadone. Kwa hivyo serikali hadi saa hii serikali kuja tupate hapa. Tuna ID ngapi? Kuna ID fulani nani alikuwa nayo? Wapi na ni foro? Ako wapi? Niki nilikuwa nimeipata. Hiyo ID ya hiyo ya huko nini? Hiyo nilikuwa nimeipata. Tuko na ID tofauti. Kuna watu wako na ya Ruiru na kuna watu wako na ya Gara Methadone Center. Unaona? Na kuna watu wako na ya Madhare. Unaona? So huko mnaendaga ku reform. Hiyo ni kuri. Wengine tusha ni kama hospitali. Wengine tusha reform kama hapa sioni mtu anaenda Methadone. Ukienda miaka 2. Si unaona? Kuna mtu unaona kama anavuta DB yako. Kuona si wako sawa. Kama ni kama mwaka moja ungekuja hapa utuone hapa. Sasa wote tungekuwa sasa kama huyu kijana. Hiyo venye unaona hiyo mbili yao. So my guys, hao ni watu wako kwa real hustle yao. Wame reform after kutumia madre. After nini, sahi wanapata tu haswa yao kutokana na hizi takataka. Na ndio wanasema, mkipatana hao hapo mtaani, wacha kuwa na atiwezi, usione watu waharifu, si ndio tumesema hapo hivyo? Ama, wasione atu watu wambaya, wasiwa wabague yani kwa society. Yani, wawachukurie venye mtu anaamka. Mtu anaangaliaga sura, unaona sura, angalia hizo sura zote. Kuna watu wanaweza kuja hapa, uone kweli hiyo jamaa, hiyo sura yake hapana. Lakini hapa ebu angalia hizo sura zote. So venye mtu anaamka anaenda kwa ofisi yake, wewe ndio unaamka unaingia kwa ofisi ya? Sasa sisi tuko kazi nika. Sisi hata ndio umekutukuta tuko wasafi. Mimi hata ndio nimewapata kwa ofisi yenu maisha. Yeah, umetupata kwa nini? Na kila mtu ako busy shughuli zake. Kila mtu ako shughuli ya. So ni hivyo tu mpenzi mtazamaji. Kutwa na watoto na familia. Unaona? Kwa hivyo sisi tuseme si watoto wetu tumezalia kwa familia lazima muaka na tuko na familia unaona kwa hivyo hadi huyo brezo hadi akipita asisahau na sisi hadi sisi ni wacha ndio hayo tu hapa hivi mazee HB Frank watu kama hao ndio tunatembea tunapatana nao mkipatana hapo town usiwabague umesikia wako na familia wanachapa riru haso. Kazi yao by the way hata inasaidia sana kwa society hapa Thika Town. Wanaokota takataka, wanaiweka pahali inafaa, wanakuondolea uchafu kwa duka yako. Zidi kusubscribe hapo hivyo. Tutapatana kwa next video. Abia ni watu hapo hivyo wa subscribe. Subscribe hiyo video. Subscribe. Subscribe. Bro, yeah. Subscribe maze. Wabie wa subscribe hapo hivyo. Subscribe kwa hiyo video bado. Maze. Na mwenye ataona kama kuna kitu maybe kuna venye unaweza unasikia nao ni watu wanafanya kazi yao wanakuja wanakusafishia area yako hivyo ni vijana wako sawa tu so maybe unaweza reach out tuseme wazee wetu ndio hivyo kutana kwa next Shaka Tiger.
Yeah.